سؤال الأربعين الأربعينية هل لمتوكا وابي لمتوكا وابي سيجوي كما لكتوكا كونيو كريستو يلي سيجوي نسمى سيجوي لكن لمتوكا وابي كونيو القرآن kwenye hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam katika amali za masahaba na as-salafu salih radhiyallahu anhum limetoka wapi hili kwamba ikifika siku ya 40 watu wakusanyike wafanye kadha wa kadha tutoe sadaka sisi tunasema sadaka yamfaa maiti wakati wote lakini kuhadidi kwamba sasa iwe ni siku ya 40 hata hili yataka dalili sasa mtupe ushahidi 40 hii imetoka wapi? Kwenye Araf, sio? Maana awachelewe za kusoma aya katika Araf. Mwejua aya Araf. Kumbe ipo maana 40. Imetajwa kwenye Qur'ani bwana. Awachelewe watu hao. Sasa ili ni jambo la kwanza kwamba kusomwa kisomo hiki kikahusishwa maalum kwa ajili ya siku ya 40. Anasema ile 40 ni jina tu, wengine wasema vile ni jina tu. Lakini makusudio pale ni Qur'ani. 40 ni jina tu. Kama ili kuita hivi, ile ukaita vile, majina tu. Hakuna shida ya majina. Wewe ita 30 basi. Naelewa? Hapa ni baada ya kuwa watu wamedodosa sana kutaka kujua imetoka wapi sasa wanakimbia wanaikimbia ile 40 haiko sasa kwamba ili ni jina tu mbona sasa mkuita 30 ikawa kama vile mathalan mwezi wa Ramadhani siku 30 ukaita 40 kwa nini hakuitwa 50 kwa nini hakuitwa 70 kwa nini hakuitwa kwa nini lakini imezunguka pia katika akili za baadhi ya watu Ndipo nikasema sijui kama itoe kwenye Ukristo kwa sababu haya sidhani kama yazungumzwa na baadhi ya watu wa ilmu lakini katika akili za baadhi ya watu wakwambia siku 40 ndio siku ya kukatika shingo maiti kile kichwa chake si kinatengana na mwili kina pa waongo kabisa watu waongo kabisa unaelewa kwenye Ukristo iko hiyo 40 siku